tuangalie sasa mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya ambao kashifu vikali gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na gavana wa Kilifi Amason Jeffa Kingi kwa madai kuwa wanakwamisha hatua yake ya kubuni chama kimoja eneo la Pwani. Baya anasema njama vya viongozi hao wawili kutaja kuwa watabuni chama kipya mwezi Juni mwaka huu ni njia moja ya kumchelewesha kubuni chama kipya. Lincoln Mbogo ni mwandishi wetu. Akizungumza katika kijiji cha Makomboani kwenye hafla ya mazishi ya Matthew Karisa Katana, mjomba wa mbunge wa Kaloleni Paul Katana, Baya amesema Joho na Kingi wamefadhili baadhi ya watu kuhamisha usajili wa chama chake kipya. Lakini hii ni njama kwamba wavunje huu mchakato wetu. Na sisi tuko na watu ambao wanatusupport wengi. Lakini hao wanataka kuvunja hiyo ili waje tena June waseme wana launch chama, lakini wapeleke watu tena kule ODM. Na hii ni mambo ambayo ODM na kina Joho wamepanga pamoja na Raila, kwamba yale mambo Owen na wengine wamefanya lazima tuyaharibu. Na kuyaharibu ni kusema hao pia wanaunda chama ili waje wafanye nini? Wa baadaye wakoroge watu, chama iwe hakiko tayari na wapeleke watu ODM. Baya ambaye hakudokeza jina la chama chake na hata majina ya viongozi wa chama hicho, amesema watakitangaza chama chenyewe muda mwafaka utakapowadia, kwani wangali wanasubiri ruhusa kutoka kwa msajili wa vyama humu nchini. Viongozi wengi wa Pwani wameamua kwamba 2022 Pwani itakuwa na chama ambacho kitawasilisha na kurepresent watu wa Pwani katika siasa za kitaifa. Lakini kwa sasa tumefanya kila kitu na kwamba chama kiko tayari, na sasa tuko tayari kulaunch chama in March. Matamshi yake yaliungwa mkono na mbunge wa Kaloleni Paul Katana, ambaye amesema kuwa mwambao wa Pwani unahitaji kiongozi atakayepigania nafasi ya wenyeji wa Pwani serikalini. Sisi tumechoka kuwa others pale bunge. Sisi pia tunataka ile meza ya mazungumzo ya rasilimali za kitaifa tuikalie sisi wenyewe, sio ati mtu mwingine akalie on our behalf. That time is gone and will never come back. Tunaenda sisi wenyewe kukaa pale. Aidha, wabunge wengine watatu waliohudhuria hafla hiyo ya mazishi, Frank Kimosho wa Marekani, Pascal Makanga wa Mwanamwinga na Alphonse Mwaya wa Kayafungo, wamesema wanaunga mkono kubuniwa kwa chama cha kuunganishwa wa Pwani, ila kiongozi aliye na tajriba atauliwe kukiongoza. Ni lazima Mpwani awe na chama chake ili aweze kuwa na nafasi ya kujipigania kule juu. Ni lazima. Na hiyo si hatia, na hatuombi mtu, na hatutahemeshwa na mtu, hatutababeshwa na mtu, wala hatutayumbishwa na mtu. Wapwani wanajijua wenyewe, wanajua tabu zao na watazimaliza wenyewe. Ndio, chama ni muhimu. Hiyo ni vizuri sana. Lakini pia Kilifi itakombolewa wakati viongozi hawataangalia chama, viongozi watakuwa na maono ya kufanya kazi kwa mwananchi wa Kilifi. Pwani tutaheshimika wakati ule tutakaposimama pamoja katika chama cha Pwani. Na tukisema hivi hatutukani ama hatukwazi mtu yeyote kutoka kule juu. Nafikiri tukiwa katika mwelekeo mmoja wa Pwani, katika chama cha Pwani, basi tutaheshimika kama vile ndugu zetu wa Kamba kule juu, Wabaluya na kabila zingine za juu. Maeneo mbalimbali humu nchini yanaonekana kuhemka misuli tayari kwa uchaguzi wa mwaka wa 2022, kwani kila mwamba ngoma huvuta kwake. Lincoln Mbogo, Runinga ya Switch.